Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Waibrania sura ya 10 na ule mstari wa 38. Maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisita sita roho yangu haina amani naye, haina furaha naye. Maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisita sita roho yangu haina furaha naye. Na tunaona maandiko hapa yanajaribu kueleza kwa namna ambapo mwenye haki wa Mungu awaye yote lazima aishi kwa imani. Maandiko yanasema, basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwamba unaishi katika hali ya kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, alafu unakuwa na bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Unakuwa na ubayana wa mambo ambayo bado hayajaonekana. Sasa haya mambo ya kuwa na uhakika ni pale ambapo utakuwa hauna hali ya kusitasita wala kuwa na nia mbili ya kwamba hivi litawezekana ama halitawezekana. Hivi katika hili jambo litakuwa ama halitakuwa. Sasa maandiko yanasema hivi, Ibrahim akamwamini Mungu. Mungu alikuwa akisema naye, akimpa ahadi. Maandiko yanasema Ibrahim akamwamini Mungu. Lile jambo likafanyika kuwa haki kwake. Ibrahim alipomwamini Mungu, lile jambo aliloliamini lilifanyika kuwa haki kwake. Kwa jambo lolote la imani utakapomwamini Mungu pasipokuwa na shaka, kwa maana ya kwamba ukasema hili jambo Mungu atalifanya, lile jambo linafanyika haki ndani yako. Kabla ya kumwamini Bwana, lile jambo bado sio mali yako. Ukimwamini Bwana, lile jambo linakuwa mali yako. Sasa hapa tunaona maandiko yanasema, kwa maana hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Yaani Sara, hiyo nimesoma katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 11. Anasema Sara naye alipokea ile uwezo wa kupata ujauzito. Kwa sababu gani? Alimwamini yule aliyeahidi ya kwamba ni mwaminifu. Yaani kwamba ndani yake alijua kwamba hii kitu imepita miaka mingi. Umri wangu umeshapita. Lakini anayeongea ni mwaminifu. Akamwamini Mungu. Kwa sababu alimwamini ya kwamba yeye anayeongea ni mwaminifu, akapokea haki yake. Azandaka niseme na wewe siku ya leo ya kwamba maandiko yanavyosema ya kwamba, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye atakayesita roho yangu haina furaha naye, ni ukweli kabisa ya kwamba Mungu hayupo na amani wala hana na furaha yule mtu ambaye, na mtu yule ambaye atakuwa na sita sita ndani yake. Ana maswali mengi. Hamuamini Mungu anayemwambia barikiwa. Watu wengi huwa wanapata shida kidogo na zile meseji nazoziandika fupi tu za kwamba barikiwa. Ama milango na iwe wazi kwako. Ni neno maneno machache tu. Sasa tukikutana mara nyingi huwa wanasema, lakini baba pale uliposema tu neno, mimi nakwambia shida kurasa moja nzima. Halafu wewe unasema hivi barikiwa. Basi ndio umeshia pale. Sikiliza. Ninamwamini Bwana. Kuna mambo mengi yanayofanya niongee vile. Number one, ninamwamini Mungu ninaye mwabudu. Halafu ninamwamini Bwana, nguvu na uwezo aliyoweka kwenye kinywa changu. Halafu ninaamini nikitamka ni nini kinaenda kutokea. Na ndio maana hata nikitamka maneno mawili, huyo mtu mwenyewe anayekuja kusema ulitamka maneno mawili, tayari ana ushuhuda mkononi mwake ya kwamba nilikuwa hivi na sasa niko hivi. Nilikuwa katika hali hii na sasa niko kwenye hali hii. Kwa sababu gani? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ninapokuambia barikiwa, nimeongea kitu kikubwa katika maisha ya mtu. Nimeongea mambo makubwa. Yaani kuna jambo kubwa linakuja ndani yako. Kwa neno moja tu, barikiwa. Kwa hiyo mtu mmoja lazima aelewe jinsi ulimwengu wa roho mambo yanavyokwenda. Kwamba imani ni kuwa na uhakika. Ninavyoongea na kusema barikiwa, nina uhakika. Kuna mtu mmoja tulikuwa naomba naye, alikuwa anaumwa, yuko ICU, amewekwa ile mitungi ile gesi, anapumulia mashine,
Alafu akawa anawasiliana na mimi kwa message. Akaambia baba, ninaomba Mungu anitoe mahali hapa. Hii hali inayoendelea hapa ni mbaya ambayo haiwezi kusimulika. Na mimi nikamwambia nikasema Bwana akuondoe mahali hapo kama Mungu wangu aishivyo. Ni maneno machache tu. Lakini sikujua kama alimkatisha tamaa. Lakini anasema ndani ya muda mfupi akaanza kuona hali inabadilika na amekaa kwenye hiyo hewa kwa takriban wiki mbili. Na baada ya maneno mawili kwamba natamka kwamba mahali hapo utoke kama Bwana wangu aishivyo, ile hali ikaanza kubadilika hapo hapo mpaka kufikia jioni yake akawa ameshatolewa ule mtungi, na kesho yake akawa amesharuhusiwa. Amefika nyumbani na shuhudia, anambia mchungaji, hauwezi amini ulivyosema tu maneno yale mawili. Nikasema mchungaji, hivi huyu kweli baba huyu anajali kweli huyu? Halafu baada ya muda kipindi naendelea kusema hivyo, nikajishangaa kuona nguvu imenivaa, halafu kuna kitu kimeanza kutokea ndani yangu, halafu nikajikuta tu ghafla nimepona. Maandiko yanasema ulituma neno kuwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao. Bwana analituma neno. Ninaposema pokea uponyaji, ni neno limetumwa. Na tayari aliyelituma anajua anachokifanya, anaamini anachokiongea. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo usipoamini unaweza kuona kama vile unachoambiwa ni kama vile mchungaji vipi jamani huyu. Lakini ukweli ni kwamba neno liwalo lolote linaloachiliwa kwa imani linaenda kukutana na muujiza wa yule mtu. Nikikwambia barikiwa, unabarikiwa. Yule binti ametolewa kwenye oxygen, amekaa huko wiki karibia mbili, ile tuliyokuwa tunaongea ni ya tatu. Na kabla ya hapa ananiambia kwamba aliwekewa, akapata nafuu kidogo, akatolewa, akarudishwa tena. Halafu baada ya muda tena akapata, akarudishwa kama mara kadhaa. Halafu kipindi namuombea ndio yuko wiki ya pili sasa mfululizo. Sasa ameondolewa kwa maneno machache tu ya imani. Sikiliza, neno lolote nalo kuandikia, uo umetoa sadaka alafu mkuja nikakwambia barikiwa kwa jina la Yesu, ni maneno mawili matatu, lakini yamebeba imani sio ya kawaida kwa mimi naitoa. Kwa sababu gani? Ninamwamini Mungu wangu ya kwamba nikisema yale maneno ni nini kinatokea. Nina uhakika wa mambo yatarajiwayo. Nina bayana ndani yangu ya mambo ambayo bado hayajatokea. Sasa nataka nikueleze tu kwa kifupi, haya mambo yote huwa yanaathiriwa na mazingira. Mazingira ndio yanayopiga imani yetu. Unakuta kipindi mimi naongea saa hizi ama kipindi umekutana na changamoto yoyote, mazingira nayo hayajakaa kimya na hayatakuja kukaa kimya. Yatakwambia kabisa ya kwamba mchungaji anachosema pokea tu dakika moja halafu utapokea. Haiwezekani, angalia hali iliyopo. Mazingira yanaongea, yanakupeleka kwenye hali halisi inayoendelea pale. Mchungaji amekwambia tu pokea uzima dakika moja, hivyo huo ni madaktari wanavyohangaika hivi, halafu yeye aje aseme dakika moja tu halafu eti itokee. Mazingira anaanza kukuambia, shetani anaanza kukuambia. Unajua shetani ana sauti na iko ndani yako, na anaitumia sauti yako mwenyewe kujiongelesha humo ndani. Anaongea, anasema hii kitu haiwezekani bwana, ilishawahi tokea wapi? Lakini kumbe ukigeuka ukaanza kuangalia neno la Mungu linasemaje, kwa sababu maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, kusikia kutokanako na neno la Kristo. Unaanza kuliangalia lile neno, maandiko yanasema ulituma neno kutuponya, kututoa katika maangamizi yetu. Unaanza kukumbuka kwamba hili ni neno lililotoka katika kinywa cha mtumishi wa Bwana, ni Mungu mwenyewe anasema kupitia kinywa cha mtumishi wake, hakika napokea. Sasa ukishaenda kwenye mtazamo huo, unakutana na muujiza wako. Lakini mazingira hata kuongelesha vingine ya kwamba angalia wewe, hii ni neno tu limetolewa tu, yani dogo tu. Watu wengi wanapata moyo pale ambapo ningeanza, baba katika jina la Yesu niandike hivyo kwenye message, Mungu liye hai ninajua wewe ni mwema, angalia shida ya mwanao huyu inavyokuwa inamsumbua, angalia Mungu ndoa yake inavyomtesa, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, kwa kuwa hakuna jambo gumu usiloliweza. Yani walitaka niandike hivyo kwa ukurasa mrefu. Hapo ndio aposema yes, hapo sasa mchungaji amemaanisha. Nikuambie kitu kimoja, neno moja humtoa mtu katika maangamizi yake, neno moja humtoa mtu kwenye umaskini kumpeleka kwenye utajiri, neno moja humtoa mtu kwenye maumivu na kumpeleka kwenye amani, neno moja humuondoa mtu kwenye mateso na kumpeleka kwenye ushindi. Neno moja, ni neno moja tu lililoachiliwa kwa imani. Na ndio maana Yesu akawa anataka muunganiko wa imani, kwa sababu imani ni daraja.
kila moja alipoenda wale watu wameenda wanalia pale wanataka uponyaji. Anasema uturehemu na Madaudi. Anasema je, muamini? Akasema tunaamini. Akasema pokea sawa sawa na imani yako. Kwa maana gani? Imani una uhakika ya kwamba hichi kitu kinaenda kutokea. Hiyo ndio imani. Imani ni uhakika. Pasipokuwa na hofu, wasiwasi wala mashaka. Yaani ukiamini leo ya kwamba utapata milioni 100, usipokuwa na wasiwasi, hofu wala mashaka zitakujilia. Ukiamini leo ya kwamba nitapata bilioni 1, usipokuwa na hofu, wasiwasi na mashaka vitakujilia. Kwa sababu gani? Mtu mwingine anakuambia hakika hakika nitapata bilioni 1 leo. Alafu mtu ndani yule shetani anatumia sauti yake inamuongelesha. Hivi kuna vitu vingine ni kama ndoto Hii si ndoto hizi. Yaani bilioni 1 mimi na wiki ngapi sijashika 50,000. Alafu eti najiongelesha bilioni 1. Vitu vingine bwana, tunakuwa kama vichaa. Tayari usharibu. Yaani tayari umeangalia mazingira. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo tarajiwa pasipokuwa na wasiwasi, pasipokuwa na hofu yoyote. Ukishaangalia mazingira, tayari mwisho wako umefika. Ndio maana Petro anaambiwa njoo kwenye bahari. Amemwona Yesu anatembea. Sema njoo na wewe tembea. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu anamwangalia Yesu. Alivyoangalia mazingira akaanza kuzama. Kwa sababu gani? Kipingamizi cha imani ni mazingira. Kuna mtu mmoja kipindi kile cha mwanzo mwaka jana, tukipindi tunaanza kutoa zile sadaka zetu za kuchangia kununua mlima. Sasa kuna mama moja akawa ndani yake amesemeshwa na Roho Mtakatifu kwamba hicho kiasi ulichonacho cha mtaji kitoe kwa ajili ya ununuzi wa mlima. Siku ya kwanza akasema hii ni sauti yangu. Siku ya pili akakaa kimya. Ya tatu, lakini biashara imezuiliwa, ameambiwa itoe hiyo hela. Na ndio ameikusanya yule mama kwa muda mrefu kwa ajili ya mtaji. Alafu ghafla Mungu anamwambia itoe hiyo hela. Sasa yule mama alipigana kwa takriban kama wiki moja mbili, lakini ikashindikana. Akanipigia akaambia, mchungaji, naomba tuongee. Nikamwambia, akasema kuna hela hapa ya mtaji, lakini Mungu amekuwa akinisemesha sana. Ninashindwa, nahitaji msaada wako kuitoa hii hela. Siwezi, ninaomba msaada wako. Nikamuuliza, kwa nini huwezi kutoa? Akaniambia, yani mchungaji, nikiitoa hii hela ninarudi sifuri. Manake nimeikusanya kwa muda mrefu sana, na hata hapa haijafika hata nusu ya ile hela niliyokuwa naitaka. Nikiitoa hii, je, itakuwaje? Sasa yule nikaanza kumfundisha somo la imani. Nikaambia, sikiliza, vyote vijazavyo ulimwengu huu ni mali ya Bwana. Nchi na vyote vijazavyo viko chini ya uweza wake. Chochote utakachoambiwa fanya, haijalishi katika ulimwengu wa mwili kinaonekana vipi, fanya. Fanya kwa imani, alafu uone Mungu atakachokifanya. Sasa nikamsomea katika kile kitabu cha Malaki. Nikasema hivi, maandiko yanasema nijaribuni kwa sadaka na zaka, muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni, nimwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka amala, nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye mazao ya mashamba yenu, na mzabibu wako hautapukutisha majani yake kabla ya wakati wake. Nikamwambia, unaziona hizi ahadi zote hizo? Maandiko yanasema tumjaribu Mungu kwa kile tulicho nacho, alafu uone kama hatafungua madirisha ya mbinguni, ni amwage baraka ndani yako kwa namna ambayo haijawahi tokea. Akania, yani nilivyomwambia vile ndio akapumua kidogo. Alafu akasema, mchungaji, naomba niombee. Nikaomba naye. Nikamwambia, Mungu, ninaomba lile kusudi lolo liachilia ndani ya mama huyu likatimie. Alafu baada ya hapo yule mama akachukua tendo la imani. Sasa akawa anakuja kunisimulia vile alivyotoa kwa shida baada ya kuwa ametoa. Sasa akamwambia, baba, nilikuwa naenda kwenye kibanda cha wakala wa simu wa kutuma hela, narudi. Ambia, naenda halafu narudi tena. Na akasema imemchukua takriban siku nzima kwenda na kurudi. Baadaye alifumba macho, akafika kaziweka, akasema, naomba nitumie na hii namba. Ana akaweka zile hela, kazi ambatisha na hii namba. Baada ya muda ananiambia kwamba kipindi anarudi akakuta amani imemvaa. Anasema hivi, ilinivaa ile amani kama vazi likanivaa, nikawa na amani sio ya kawaida. Halafu akasema hivi, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, nina amani ambayo sijawahi kuipata. Halafu akasema hivi, kulikuwa kuna changamoto nyingi sana kwenye maisha yangu. Akaanza kunielezea zile changamoto. Mungu akaanza kuzitatua zile changamoto zote. Alikuwa na kwenye ishu ya ndoa, watoto wake walikuwa naleta shida kidogo, walikuwa wamesoma lakini bado walikuwa hajapata kazi, akawa kitu kinamuumiza sana. Kwa vitu vyote hivyo alikuwa na viko ndani mbele yake, anashindwa afanye nini. Sasa baada ya muda
akawa amepata amani sio ya kawaida. Sasa baada ya kupata ile amani sio ya kawaida, baadaye akawa naangalia biashara Tanzania. Kipindi anawaza biashara, cha kwanza alibadilishwa biashara, cha pili akapewa mtaji. Hivi mpaka hivi ninavyoongea, ananisikia hata sasa hivi ninavyoongea. Sio yule tena wa kipindi kile. Akawa ananishuhudia ananiambia, mchungaji, kama nisingetoa ile nisingekuwa na biashara hii. Biashara ndio kwa nataka kuifanya ilikuwa ya kinyonge sana. Lakini Mungu amenipa hii biashara. Hivi kweli mtaji huu ningeupata wapi? Kwa Mungu aliachilia mtaji, akaachilia wazo jipya. Biashara akaibadilisha, akaenda kwenye ndoa yake sasa, akaibadilisha kwa watoto wake, akabadilisha. Yaani Mungu akawa kama amepita kwenye kila kona ya maisha yake. Mahali ambapo akili zake zisingeweza kupita, lakini Mungu akampitisha kote. Sasa angalia, haya ni mambo ambayo imani inapokuwa dhahiri ndani ya maisha ya mtu, mambo mengi Mungu ameachilia ndani ya maisha yetu angetamani kuyatenda, lakini imani inazuia yale mambo yasitokee ndani ya maisha yetu. Mungu anataka kutubariki lakini bado hatumwamini. Mungu anataka kutufungua milango, anataka kufungua milango lakini bado hamwamini. Kuna nyakati Mungu anasema na wewe kabisa ya kwamba toa kiasi hiki cha sadaka. Anataka kukuupgrade katika hali yako ya uchumi. Anakupeleka kwenye viwango vipya vya uchumi. Adui anaanza kupigana na wewe. Kwa sababu gani? Imani natakiwa iwe dhahiri. Kuamini ya kwamba kila kitu unachokifanya Mungu anaenda kukifanya. Mungu anaweza akawa anasema na wewe ya kwamba fanya kitu fulani kwenye kazi ya Mungu, fanya kitu fulani kwenye ufalme. Yamkini muda mwingine katika ibada hizi Mungu anakuambia hebu jiambatanishe na sadaka. Lakini unajikuta ndani yako kuna hali fulani ya kusema hivi, najiambatanisha hela yenyewe nilionayo ndio hii. Nikitoa hii nitaishije? Angalia, imani inatakiwa usiangalie mazingira. Ibrahimu anaambiwa mtoe Isaka. Angeangalia mazingira ingekuwa ni magumu. Si ajabu hata mimi leo na wewe leo tungekaa, yamkini bado hatujaifikia ile imani ya Ibrahimu kwamba amekupa mtoto kwa miaka ambayo umri wako na mwili wako havisupport wewe kupata mtoto. Halafu unapata, Mungu anakuambia nilete. Maandiko yanasema Mungu Ibrahimu alimwamini Mungu akasema ninatoa na naamini Bwana ataniletea mwingine. Kwa sababu gani? Anamwamini Mungu ya kwamba yeye ni mwaminifu. Hakuwa na shaka wala na wasiwasi wala na jambo liwalo lote la kujiuliza, akafanya. Ni wangapi wanaisaka wao leo lakini kubishana na Mungu sasa? Yani wanabishana naye kwamba Mungu haiwezekani hii kitu mimi. Mungu yani haiwezekani. Kumbuka Mungu nitapataje? Yani amesahau kwamba aliyeleta ni Mungu. Yani mtu anabishana kwamba hii 10,000 nitoe sadaka, hii 20,000, hii 100,000 nitoe sadaka. Anasahau ya kwamba hiyo 100,000 ni Mungu aliyoileta. Kwa hiyo ni kama vile mtoto ambaye unampa pipi, unamwambia shika hizi pipi 10,000, alafu unamwambia naomba moja, anasema zitaisha. Yani haamini kama wewe uliyempa zile pipi unaweza ukampa tena. Anaamini ya kwamba zile pipi zilikuja kwa uweza wake, kwa hiyo zikiondoka hazirudi tena. Ndipo hicho kikeji, hiyo ndio mahali ambapo tumejifungia, kibanda tulichojifungia. Watu wengi wameshindwa kutoka kwenye maisha yao, watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha yao, watu wengi wameng'ang'ana kwenye maisha ya dhiki kwa sababu wameshindwa kumwamini Mungu. Pale Mungu anapotoa maelekezo ya kwamba fanya kitu fulani, toa kiasi fulani, fanya jambo fulani kwenye ufalme, toa sadaka, anasikia ndani anaongelea toa hii, anaanza kupigana na ile hali. Kumbe kuna nyakati Mungu anavyoongea na wewe anataka kupeleka kwenye viwango vipya. Unaanza kupigana naye, unaanza kupigana na neno la Kristo, unapigana na maelekezo yaliyobeba baraka. Watu wengi tumepishana na mbaraka wetu kwa sababu tunapishana na sauti ya Mungu, na muda mwingine tunashindwa kuiamini sauti ya Mungu kwa sababu ya kuiangalia mazingira kwamba nikilifanya hili hali yangu itakuwaje, hivi mimi nikitoa hii kitu hali yangu itakuwaje, nikifanya hivi hali yangu itakuwaje. Mungu anakuambia nenda kule, unasema nikienda kule ni nani naye mjua? Yani unaangalia mazingira. Fanya hili, unasema nikifanya hivi ni nani atanisaidia? Watu wote kama tungekuwa tunamwangalia Mungu kwa 100%, mambo mengi angekuwa ameshafunguka ndani ya maisha yetu. Nina kiu ya wewe kumgeukia Mungu kwa imani, kumwamini Mungu ya kwamba atatenda. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba Bwana amesema na wewe kwa namna ambayo Mungu alikusudia kusema na wewe. Naomba niombe.
Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa neno la ushindi uliloliachilia asubuhi ya leo. Asante kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu umesema nasi, umesema na mioyo yetu Mungu liye hai. Kuna mtu mmoja ulikuwa ukisema naye na moyo wake umegeuzwa. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa rehema zako na neema zako. Kuna mtu mmoja uliokuwa ukisema naye, hata wakati ninaongea alikuwa akipokea maelekezo ya nini cha kufanya kwenye ufalme wa Mungu. Roho Bwana, ninakushukuru kwa maana ya kwamba unataka kutupeleka kwenye viwango vipya. Maandiko yamesema sawasawa na neno lako ya kwamba Ibrahimu akamwamini Mungu, akalika jambo lile likafanyika kuwa haki ndani yake. Roho Bwana, ninaomba ukatutie nguvu katika imani, utupeleke viwango vipya vya imani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utuimarishe katika imani, tukuone we Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Ninalibariki jina lako kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninatamka baraka za kuinuliwa kwa watoto wako, wanapoenda makazini, wanapoenda mashuleni, wanafunzi, wanapoenda wanavyuo, wanapoenda kwenye biashara. Watoto wako hawa, ninatamka baraka za kuinuliwa kwao. Endelea kuimarisha kwenye imani. Ondoa maswali mengi siwasikia hapo sauti yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ondoa vikwazo vya imani ambavyo ni mazingira wasikia hapo sauti yako na maelekezo yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu liye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 15 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.